Assalamu alaikum, karibuni sana kwenye channel yangu ya mapishi. Na leo ni Ijumaa na kila Ijumaa tuna collaboration na wenzangu watatu. Kwa channel ya Rukia itakuwa ni mkate wa nyama, kwa channel ya Husna itakuwa ni pizza ya KIMA bila kutumia cheese, na kwa channel ya Mapishi Zanzibar itakuwa ni mkate wa SLESI wa mayai. Tafadhali usisahau kuangalia description box yangu ili kupata hizo link. Asanteni sana na twende kwenye video yangu ya leo. Katika video yangu ya leo guys, tutafanya pizza pocket. Sijui nitakavyoziita kwa Kiswahili, ila please angalia video ili upate kunielewa. Nina vikombe 4 vya unga, nina hamira kiasi vijiko 2 vya chai, na sukari kijiko kimoja cha chai, chumvi kijiko kimoja cha chai, na nina maji warm ya uvuguvugu, na pia nina mafuta nusu kikombe. Katika step ya kwanza guys, tutaweka hamira yetu pamoja na sukari na chumvi na tutachanganya pamoja na unga. Na hapa guys naanza kuweka maji yangu. Kumbuka maji ni ya uvuguvugu, isiwe moto na isiwe baridi. Na nitaanza kuukanda unga wangu pole pole. Katika hii step guys nimeongeza mafuta yangu, nitaweka tu pole pole na nitakisia kila ninapokanda. Nitaona vile unga wangu unakuwa. Kama ninahitaji kuongeza maji au mafuta nitaongeza. Hakikisha unaukanda unga wako mpaka unakuwa kama hivi. Hakikisha ni laini sana kama unavyoona kwenye video. Kisha nitaongeza mafuta kwenye kibakuli changu ili unga wangu usishike chini, na nitaufunika kutumia hii cling film. Kisha guys nitauacha unga wangu kwa lisali moja au lisali moja na nusu uumuke. Nitaufunika. Hakikisha unauweka sehemu ambao kuna joto kiasi. Unga wetu unaumuka guys. Hapa nina bizari ya manjano, nina curry powder, pia na paprika. Hapa na mchanganyiko wa nyanya, kitunguu na kitunguu saumu nimevisaga pamoja, na hii ni bizari ya mixed herbs imechanganywa, na pia nina nyanya mkebe, tomato paste. Katika step ya kwanza nitaweka mafuta kwenye pani yangu. Kisha nitaweka ule mchanganyiko wangu. Nilitumia nyanya 3, kitunguu kimoja kidogo, na nikatumia kitunguu saumu kiasi. Na hapa guys naweka bizari zangu. Hakikisha umeweka pia chumvi. Niliweka kiasi kijiko kimoja cha chai. Na hapa nitaweka mixed herbs yangu, na nimetumia kiasi kijiko kimoja cha chai. Na hapa naweka nyanya yangu ya mkebe, nimetumia kijiko kimoja cha kulia, na nimejaza vizuri. Inasaidia sosi yetu kuwa nzito na pia kupata rangi nzuri. Kisha guys utaipika sosi yako kwa dakika 3 hivi. Na hapa guys naongeza tomato sauce, lakini sio lazima. Napenda tu ladha inayoleta kwenye sauce ya pizza, lakini pia sio lazima. Kama utapenda unaweza ukaongeza. Na baada ya hiyo utaiwacha sosi yako kwa dakika 2 ama 3 na itakuwa ipo tayari. Katika step inayofuata guys, nina unga wangu hapa, na kama mnavyoona umeumuka na
umekaa vizuri kama hivyo. Na hapa na ukata unga wangu na nitaugawanya kwa vipande kama 6 hivi, mtaona tu kwa video. Kama utapenda kubwa au ndogo zaidi pia ni sawa, lakini isiwe ndogo itakusumbua. So nimepata 6. Hapa nina cheese ya mozzarella. Nimeigrate tu, na hapa nina ile sauce ambayo tumetengeza. Ninakaa hivyo. Next nina pilipili hoho, nina nyekundu na nina ya manjano. Na pia nina vitunguu, nimevikatakata kama hivyo. Na hapa nina nyama kima, nitawaachia link hapo juu ili muweze kuona ninavyopika kima yangu. Nina video. So guys, kwa step inayofuata utausukuma unga wako kama hivyo. Unga wetu ni mlaini sana, so inatakiwa uwe makini usiuharibu. Utasukuma kwa iwe kubwa kiasi, lakini pia sio sana, iwe kama hivyo. Na tutaanza kuweka sauce yetu. Hakikisha unaweka upande mmoja tu wa unga, usiweke kila mahala. Si kama pizza ya kawaida, kwa hii tutaweka tu kwa upande mmoja kama mnavyoona kwenye video. Kisha step inayofuata guys, nitaweka nyama yangu ya kima. Nitaupanga vizuri. Na step inayofuata nitaweka vitunguu kwa juu. Sio lazima, ila inaleta ladha nzuri sana. Unaweza ukaweka nyama yote utakayopenda, kama utapenda kutumia kuku au sausage. Pia nyama ya ng'ombe au mbuzi unaweza vikatakata vipande vidogo vidogo ukaweka. Sio lazima kima, na pia sio lazima kutumia pilipili hoho au vitunguu. Nimependa tu. Ile unaweza weka chochote utakayopenda kwa juu. Ni kama tu pizza kawaida. Na hapa nitafuatia kwa kuweka cheese yangu ya mozzarella. Hakikisha unaweka cheese ya kutosha, inaleta ladha nzuri sana. Na guys, nitatumia upande huu mwingine kufunika upande huu. Kama mnavyoona kwenye video, sijui kueleza vizuri kutumia Kiswahili, but I hope mnanielewa kwa vile video iko clear. Kisha nitatumia hiyo uma kama kufunga unga wangu kama hivyo. Na hapa utahakikisha oven yako inapata moto kwa kiasi before uweke unga wako. Nitafanya kama hivyo kwa juu ili kuondoa hewa wakati pizza yetu inapikika. Kisha guys, nitarudia ile process kama tu mnavyoona kwenye video. Nimeamua kuiweka unga wangu kwenye tray kabisa kwa vile ilinisumbua sana kuitoa hapo kwa vile ni laini sana. So nitaiweka tu ikiwa kwenye tray, itakuwa ni rahisi. Kisha nitafuatia kwa kufanya tu nilivyofanya kwa ile ya kwanza. I hope mtanielewa. Please angalia video mpaka mwisho.
So guys, usisahau kufanya kama hivi, kutumia uma ili ufunge unga wako. Hakikisha unaufunga vizuri ili unapoweka kwenye oven usikusumbue. Kisha guys, step inayofuata nitapaka mafuta kwa juu ili kupata rangi ya golden, rangi nzuri kwa juu. Hakikisha unapaka mafuta, unaweza kutumia mafuta yote utakayopenda. Kisha nitaweka pizza yangu kwenye oven na nitaweka kwa dakika 45 hivi, utakuwa upo tayari. Nitaendelea kwa kutengeza zilizobaki. Kisha guys, nitakuja kuonesha itakavyokuwa. Asanteni sana guys kwa kuangalia video yangu. Kama umependa hii recipe, please niwachie like. Kama una swali niwachie hapo kwenye comments, nitakujibu. Na hivi ndivyo pizza yetu ilivyokaa. Ni tamu sana. Hakikisha unajaribu na kuniambia itakavyokuwa pale Instagram. Utanipata kwa jina Cook with Rania. Please, kama hujasubscribe usisahau kusubscribe hapo chini. Pia guys, usisahau kuangalia description box yangu ili kupata link ya wenzangu na kujifunza mengi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye. Are you still carefree to defeat that you don't know?